Rais wa Marekani Donald Trump leo ameagiza jeshi la wanamaji la Marekani kuchukua hatua kali, ikiwemo kushambulia na kuangamiza shoot to kill dhidi ya meli yoyote inayoshukiwa kuweka mabomu katika mlango bahari wa Hormuz, hatua inayoongeza mvutano mkubwa pia katika eneo hilo. Kupitia ujumbe wake kwenye Truth Social, Trump amesema ameagiza operesheni za kusafisha mabomu ziendelee kwa kasi kubwa zaidi, akisisitiza kuwa shughuli hizo zinafanyika tayari na sasa zinapaswa kuongezwa mara 3. Ingawa Marekani haijathibitisha rasmi kuwa meli za Iran zinaweka mabomu katika eneo hilo, imeeleza kuwa imechukua hatua za tahadhari kulinda njia hiyo muhimu ya usafirishaji wa kimataifa. Wakati huo huo, Trump alieleza kile alichokiita migawanyiko mikubwa ndani ya uongozi wa Iran, akidai hali hiyo imeifanya Tehran ishindwe kutoa majibu ya pamoja kuhusu pendekezo la Marekani la makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano. Iran inapata shida sana kujua nani hasa ni kiongozi wao, aliandika Trump, akidokeza kuwepo kwa mkanganyiko wa uongozi ndani ya nchi hiyo. Ripoti zinaeleza kuwa kiongozi mpya wa juu wa Iran, Mojtaba Khamenei, hajaonekana hadharani tangu kuteuliwa kwake, huku taarifa zikidai alijeruhiwa vibaya katika shambulio lililomuua kiongozi aliyemtangulia ambaye ni baba yake. Wakati huo inadaiwa kuwa maamuzi mengi yanaathiriwa na msimamo mkali wa viongozi wa ndani ya Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC, huku wapatanishi kama spika wa bunge Mohamed Baghel Al-Baf na waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi wakionekana kuwa tayari zaidi kufikia makubaliano. Trump pia alidai kuwa Marekani ina udhibiti kamili wa mlango wa Hormuz, akisema hakuna meli inayoweza kupita bila idhini ya jeshi la wanamaji la Marekani hadi Iran itakapokubali makubaliano. Ikulu ya Marekani imeeleza kuwa migawanyiko ya ndani ya Iran imechelewesha mazungumzo, hali iliyomlazimu Trump kuongeza muda wa sitisho la mapigano lililotakiwa kuisha mapema. Nataka niende kwako Ali, umesikia uamuzi directions shoot to kill katika mzozo ambao tayari ushakuwa moto. Unadhani nini tunachoweza kukipata hapa? Kwanza kabisa inabidi tufahamu kwamba hiyo ni moja kwa moja unakuwa hamna ceasefire tena kama ikitokea hivyo, lakini as far as I know ni kwamba katika ripoti yako hapo umesema kwamba Trump anasema operation za kusafisha zimeanza, yani za kuondoa mines zile ama yale mabomu ya majini ambayo Iran imeweza kuyatega pale katika ule mfereji wa Hormuz. Sasa leo ripoti imetoka na ile ripoti imesema kwamba nadhani ni ya Wall Street Journal WSJ, inasema kwamba zile mines ama yale mabomu ya majini ambayo Iran ameyaweka yanaweza yakachukua miezi 6, yani kuyaondoa yote. Bro, bahari tunaweza tukaona Strait of Hormuz ni ndogo, jani kwenye msitu, yani jani la kijani unaweza au kutafuta labda harage moja specifically harage moja kwenye kilo 10 ya maharage. Ndio ugumu ambao watakuwa nao, lazima waingie watafute zile meli, sometimes watumike zile scan, watumike divers, kwa sababu Iran wanasema wana aina 2 za mines, yani haya mabomu, na ni wanayatengeneza wenyewe na wana historia hata huko nyuma aliwahi kuyatumia. Sasa wanasema kwamba hizo mines ambazo wameweka hayo mabomu ya mlipuko ya majini ziko zile za contact, kwamba meli ikija, ambazo hizo ndo ziko kama miba, kwamba meli ikija ikazigusa hizo basi ile meli inalipuka. Lakini zipo pia za proximity, yani zenyewe zina sense mawimbi, kwa sababu meli za mafuta au meli hizi kubwa za mizigo zinakuwa zinazalisha mawimbi. Yale mawimbi sasa ya electromagnetic yatakapoenda kuna namna lile bomu la mlipuko likiwa chini kule katika sakafu ya bahari litaweza kulipuka na kusababisha ile meli iweze kupata madhara. Sasa as far as I know, mimi ninafahamu kwamba hizi mines kama wa Iran walishaziweka, basi waliweka siku za kwanza kabisa. Sidhani kama wana haja tena ya kuendelea kuweka hizo mine sasa hivi, na kama waliweka siku za kwanza kabisa wameishamaliza, tena wanaongeza mine zingine za nini? Pengine labda wameona haitoshi, lakini hiyo mimi sidhani. Lakini tukija sasa katika uhalisia wa anachokitaka Trump,
aweze kuingia kwenye Strait of Hormuz. Tunaona kabisa kwamba hiyo tayari ni confrontation. Anasema vyombo vimeingia. Vyombo vimeingiaje? Vyombo tunavyovikumbuka vilijaribu kupita ni vile viwili, na sote tunafahamu vile vyombo viliweza kurudishwa. Propaganda ilituambia vimepita, vimeenda siku za mwanzo kabisa za ceasefire, lakini baadaye wa Iran na wao waka counter propaganda hiyo kwa kutoa picha yao ambayo inaonyesha kwamba ile meli ama zile meli mbili, destroyer ikiwa moja, ziliweza kurudishwa na zikaweza kurudi, kwamba zilipewa muda kwamba zingezidi basi zingedondokea kwenye mashambulizi. Sasa anavyosema shoot to kill, moja kwa moja hiyo tayari anamaanisha kwamba aweze kutumia ndege, operation mbalimbali za ndege za kivita. Hiyo peke yake kuweza kurusha ndege ya kivita juu ili iweze ile tu kupaa, hata kama haijafanya operation yoyote, hiyo ni violation of ceasefire. Kuweza hata kufanya surveillance tu ya kawaida, labda unatuma hata drone tu ya kawaida iende ikaanze kuchunguza, iangalie Iran inafanya nini, na hiyo peke yake ni violation of ceasefire. Vipi kushambulia kabisa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bwana Donald Trump hiki anachokisema ni kigumu, na mimi sidhani kama wa Iran wataruhusu. Tunaona katika hizi siku chache zilizopita wa Iran wamekuwa tunaona katika hizi siku chache zilizopita wa Iran wamekuwa na kile ambacho tunachosema kwamba wanaonesha curbing, yani wanashikilia zaidi umiliki wao katika ile Strait of Hormuz kwa hatua mbalimbali. Zile meli ambazo zimetekwa ambazo wamezichukua, ilikuwa ni kama counter move kumcounter bwana Donald Trump na kile ambacho amekuwa anakifanya, ama kucounter ile tunasema mzingiro ambao wamewekewa na Marekani, na wenyewe wameteka meli nyingine, na Marekani tayari anasema ameteka meli zinakimbilia 3 sasa. Kwa hiyo tunaweza tukaona, lakini kwa kumalizia umegusia pia kitu kingine na kuongelea kuhusiana na swala la kusema kwamba vipi kama Donald Trump atafanya hayo mashambulizi na yatakuwa na madhara gani. Bila shaka kama atafanya hivyo, na kwenye hii hali ambayo inaendelea sasa hivi, tayari tunaona wa Iran na wenyewe wanaweza wakajibu. Hata hizo meli zikiingia wanaweza wakazijibu pia. Tunajua wana uwezo huu wa kushambulia, bado wanao, licha ya kwamba Donald Trump anasema hawana uwezo kabisa. Na kama hawana uwezo kabisa, hawana navy, hawana nini, kwa nini? Jiulize kwa nini zile meli zao haziwezi zikasogea kabisa pale kwenye Strait of Hormuz. Lakini pia changamoto nyingine nilivyopata taarifa mimi, sidhani sasa itakuwaje, kwamba kutoa mines ni kuondoa hayo mabomu ya mlipuko ni operation kubwa sana, sio tu kwa Marekani, hata kwa Iran wenyewe kuweza kuyatafuta na kujua yalipo ni ngumu sana, na inaweza ikachukua muda mrefu hata kwa Iran wenyewe. Vipi kwa Marekani yeye mwenyewe? Kwa hiyo unaona palivyokuwa na ugumu kwa kile Donald Trump anachokisema. Lakini jana tulisema kwamba muda mwingine Trump anaweza kaongea vitu bila kuwahitaji wale wataalamu wenyewe, experts, bila shaka kutokea Pentagon, ambao ndio labda anaweza consult ili aweze kutoa kauli fulani. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo changamoto. Amesema pia, umegusia mgawanyiko katika madaraka. Hiyo imeibuka sasa hivi na ni kama propaganda fulani ili iweze kutengeneza tunasema ni kama iweze kuonyesha, kudogosha ule mfumo wa Irani uliopo, na kuweza kuonesha kwamba Marekani kwa namna moja ama nyingine wamefanikiwa kufanya ceasefire. Alianza kuongea hivyo Trump, lakini sasa hivi inaongelewa kwa kasi. Mimi binafsi yangu siamini kama eti Iran labda wanapishana, hapana. Wote wamekuwa wanaongea malengo yale yale. Hatujaona afisa wa jeshi. Kwanza hata IRGC wenyewe ni watekelezaji. Nchi ipo kwenye emergency situation, wanatakiwa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa na mambo mengine yanaenda sawa, na mambo mengine yote kiusalama na kiulinzi wa nchi ya Iran yanaenda sawa. Hilo ndilo jukumu lao kuu. Lakini hapo wanatakiwa kuhakikisha kwamba hamna yoyote ambaye anakengeuka, kwa sababu katika kipindi hiki wao ndio wana ulinzi pia wa moja kwa moja wa kumlinda supreme leader. Wana pledge allegiance, yani wana pledge ile tunasema ile utiifu wao wa 100% kwa supreme leader. Lakini pia kitu kingine inabidi kufahamu kwamba lengo la IRGC ilitengenezwa ili kuweza kulinda ule utawala wa mfumo mzima wa Iran, na ndio maana IRGC unaweza ukaona kipindi hiki imekuwa ina nguvu kubwa kiasi gani. Lakini ukija wanasema kuna division kwamba IRGC ndio wamekuwa na koli, wanazuia viongozi wasisafiri, wasifanyaje. Lakini unaona kwamba tatizo sio viongozi wa Iran, tatizo ni yale matakwa ambayo Marekani anayataka. Kwa usiamini mimi kama kuna mgawanyiko. Na by the way amemsifu sana Abbas Araghchi, amesema kwamba Abbas Araghchi yuko smart, na jina kalitaja kabisa, kumbe anamfahamu.